Sasa tuangazie msaada unaofungamana na jina langu. Wakazi walioathirika na makali ya njaa katika eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, wamepewa pombe, ikiwa ni miongoni mwa msaada wa chakula ili kukabiliana na njaa. Kampuni ya kuchimba madini ya Chuanshan kutoka China ilipeleka katoni 20 za vileo, mifuko 300 ya mahindi na vikebe 20 vya mafuta ya kupikia. Hata hivyo, kizaazaa kiliibuka pale wakazi hao walipongangania vileo hivyo pamoja na vyakula, huku wengine wakitoweka navyo kwa pikipiki. I know there are some the problem, no food, no water, so I buy some the food, some of the beer. I know the Pokot people like this very much. Yes. Ile chakula kutoka serikali, shida ni kwamba inaletwa, lakini inafika Chemolingot, transportation inakuwa ni shida.